mahojiano ya kuhamasisha. Ugonjwa wa kisukari unahusisha mabadiliko mengi ya maisha. Ni vigumu kwa watu kufanya mabadiliko na hata vigumu zaidi kuyadumisha. Tunajua kuwa kuambia watu nini cha kufanya kwa kawaida haifai. Pia, tunajua kuwa kuboresha maarifa ya mtu hakubadilishi tabia yake. Kwa sababu tu unajua unapaswa kula chakula cha afya haimaanishi unafanya. Watu huenda wasiweze kumudu chakula bora zaidi au wanaweza kusitasita kati ya kutaka kula chakula bora na kuacha chakula au kinywaji wapendacho. Sisi, kama watoa huduma, tunaweza kusaidia kweli? Ni vyema zaidi kumshirikisha mtu. Kumuliza anachofikiri anaweza kufanya na kumsaidia kutatua changamoto zake. Hapa ni mfano wa jinsi inaweza kufanywa. Mary yuko hapa kwa ziara yake ya kawaida ya ugonjwa wa kisukari. Baada ya dakika chache za kutulia, unaangalia sukari yake ya damu. Sukari yake ya kufunga iko juu na ameongezeka kilo 5 katika miezi 3 iliyopita. Muulize ikiwa ana wazo lolote kwa nini ako hivyo. Anakuambia kuwa kazi yake mpya inachosha sana. Ameingia kwenye tabia mbaya. Anakula peremende na vinywaji vyenye sukari kazini. Muulize Mary ikiwa anafikiri peremende zinaweza kufanya sukari yake ya damu kuwa mbaya. Mary anakubali, anafahamu kwamba pipi hazina afya, lakini hakutambua kuwa zingeweza kuleta tofauti katika sukari yake ya damu na uzito wake. Tafakari mawazo yake kuhusu kula peremende. Unaweza kusema, inaonekana unaelewa kuwa ikiwa utapunguza pipi, itasaidia viwango vyako vya sukari ya damu. Lakini pia, inaonekana kama pipi hukusaidia kukabiliana na uchovu kwenye kazi yako. Kutafakari nyuma, humfanya mtu ajisikie amesikika na kuthaminiwa. Sikiliza ufahamu na mawazo ya mtu huyo. Hasa kwa mawazo yake kuhusu jinsi mabadiliko ya tabia yangekuwa mazuri kwake na ni njia zipi za kweli anazoweza kuchukua hatua. Muulize Mary kama ana mawazo yoyote kuhusu jinsi anavyoweza kufanya mabadiliko yenye afya kazini. Anasema kutembea wakati wa mapumziko yake ya chakula cha mchana kunaweza kuifanya kazi hiyo kustahimilika zaidi na anaweza kuanza kuleta vitafunio vyenye afya kama matunda. Mwambie Mary, hiyo ni njia nzuri sana ya kuanza mabadiliko yenye afya. Unapomaliza ziara hiyo, umwambie Mary kwamba ungependa kiwango chake cha sukari ya damu kiboreshwe na umetiwa moyo kwamba amekuja na mpango wa kutembea na kupunguza peremende. Unaamini kuwa anaweza kufanya hivyo na unatarajia kumwona baada ya miezi 3. Kumbuka, mshirikishe mtu aliye na ugonjwa wa kisukari kutambua hitaji lake la kufanya mabadiliko na kutafuta suluhisho lao wenyewe. Huu ndio ufunguo wa motisha na mabadiliko ya tabia halisi.